الحمد لله الحمد لله معز لمن أطاعه واتقاه ومذل لمن خالف أمراه وعصاه وهاد لمن توجه إليه واستهداه لا إله إلا هو العزيز الحكيم أحمده وأشكره على التوفيق للإيمان والإسلام وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله الملك العلام وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله أفضل مرسل وأكمل إمام اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومنحنا النظر إلى وجهك الكريم أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته ndugu waislamu baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za khairi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na kuhusieni kama nami ninavyohusia nafsi yangu juu ya jambo kubwa la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndugu waislamu mwezi wa Shaabani umeshafunga mizigo yake na umeshakubali kuondoka na unaondoka mwezi wa Shaabani ukiwa tayari mizigo yake imeshaweka kichwani na tayari umeshatoa bishara kwa ajili ya kuja mwezi wenye furaha. Waislamu sote ulimwenguni tayari wamekuwa na furaha ukiwaona katika nyuso zao na matendo yao. Lakini katika nafsi zao mna furaha mara mbili ya zile zilizomo katika nyuso zao. Mwezi huu ambao kwamba unaokuja mbele yetu ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempelekea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ni zawadi kama zawadi aliyowapa mitume waliotangulia kabla yake. Ndani ya mwezi huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea usiku ndani yake ni bora min alfi shahrin, lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi huo ndio mwezi aliyoishusha Qur'an. Na mfundishaji wake ni mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Mwezi ambao hufunguliwa milango ya pepo na hufungwa milango ya moto na vile vile hufungwa minyororo mashaitani. Mwezi ambao huwapa zawadi Mwenyezi Mungu wale waliowema kwa kuwapa makarama yaliyokuwa ya kweli.
na huwazidishia ucha Mungu, na vile vile huwazidishia ihsan. Na hizi ni fadhila za Mwenyezi Mungu anazompa mtakaye, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa. Waislamu, mwezi unaokuja ni mwezi mtukufu sana, si mwezi wa kufanyia maskhara hata kidogo, si mwezi wa kukaa wa kufanya matayarisho yake kwa kutafuta mazumna na makera, ama kuanzisha ligi za mabaraza ikawa watu wanatupa muda baada ya kusoma Qur'an na kwenda kuangalia mechi za mabaraza. Unatupa muda wa kwenda darsa, unakwenda kucheza mechi ya keram ama zumna. Unatupa muda wa kwenda darasa, eti sasa hivi ndio muda wa jioni watu kutoka na gari zao nzuri nzuri na vihonda vyao vizuri vizuri ama na mabaskeli, ndio muda wa kwenda kutamata katika mabarabara na masehemu mengine. Huu sio mwezi huo, na hayo sio mambo yake. Mwezi huu ni mwezi wa kujifunga kibwebwe. Huu ndio mwezi wa toba. Tutubuni Waislamu ndani ya mwezi huu toba zilizokuwa za kweli. Huu ndio mwezi wa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema la ilaha illa Allah na astaghfirullah. Na haya maneno si kama watu wameandika na wamekuwa wakiyatamka tu kila baada ya sala au kila mtu anapopata nafasi au kila wakati. Hapana, ni maneno matukufu sana. نشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك جنة إلهي ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا يا تواب. هيا si maneno ya kubuniwa, haya ni maneno yametoka kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na waja wema waliotutangulia sisi waliyachukua maneno yale wakayafanya kuwa ndio uradi wao katika mwezi wa Ramadhani. Na maneno haya sote tunafahamu maana yake ni nini. Basi sasa umefika mwezi wake wa kuyatamka kwa nguvu na kuyatamka kila mara, tusiyafanyie mashara. Ndugu Waislamu, huu ndiyo mwezi wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pepo iliyokuwa bora zaidi. Na huu ndiyo mwezi wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuepushwa na moto. Khasara iliyoje ambaye
utampita mwezi huu hali ya kuwa bado yumo katika maskhara na bado yumo katika mambo ya kipuuzi na anayaendeleza. Katika mwezi wa Ramadhani utakapofanya jambo la kheri, jambo lile huhesabiwa kuwa ni fardhi katika miezi mingine. Jambo lile lile umelifanya katika mwezi wa Shaaban, basi litabakia kuwa ni la kheri. Kama ni la sunna, litabakia kuwa ni la sunna. Lakini jambo lile ulilofanya katika mwezi wa Shaaban ukalifanya katika mwezi wa Ramadhan, basi huwa ni fardhi, malipo yake. Na ukilifanya la faradhi, huwa umelifanya mara 70 ndani ya mwezi wa Ramadhan. Unataka nini Muislamu? Tuache kufanya mambo ya kipuuzi katika mwezi wa Ramadhani. Kuna watu humu unapoingia Ramadhani, wao ndio muda wao mzuri wa kwenda sinema. Ndio muda wao mzuri wa kukaa na kwenda kutizama episode za michezo mbalimbali. Huu sio mwezi wake. Ni mwezi wa la ilaha illa Allah wa astaghfirullah nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbu al'afwa fa'fu 'anna ya karim al'af. Mtume sallallahu alayhi wa sallam ulipokuwa unaingia mwezi huu aliwaambia maneno mazito masahaba zake. Miongoni mwa maneno hayo aliwaambia, umekujieni mwezi mtukufu, mwezi ambao ndani yake mna usiku mmoja sawa na alfi shaharin, miezi 1000. Na mwezi huu tunatakiwa tuwafanyie wema wale waliotuzunguka, tusubiri kwa yale yanayotukuta, lakini vile vile tuwafanyie wema masikini. Funguweni nyumba zenu kwa kuwafanyia wema masikini. Atakayemlisha mwenye kufunga, basi anapata thawabu za yule mwenye kufunga, pasi na mwenye kufunga kupungukiwa hata chembe ya thawabu moja. Masahaba wakasema, sisi hatuna uwezo, hatuna uwezo wa kumpa mtu kitu ambaye amefunga. Mtume akawaambia, utakapompa mtu tende, kokwa ya tende moja, basi wewe tayari umeshamfutarisha aliyefunga. Umempa kikopo au gao la maji aliyefunga wakati wa kufutari, tayari wewe umeshamfutarisha aliyefunga. Umempa gao la maziwa, basi tayari wewe umeshamfutarisha aliyefunga. Unataka nini? Na utakapoyafanya hayo, dhambi zako husamehewa na Mwenyezi Mungu. Dhambi zako husamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, unasamehewa dhambi peke yake? Hapana. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe atakunywesha kinywaji katika hodhi lake, na hutoona kiu mpaka unaingia peponi. Lakini sisi ndio wale ambao kwamba tunawaona watu hawawezi kufika kwenye sahani ya tende, ndio unamwekea mdongo ili wewe uidhibiti ile sahani.
unashindwa kuchukua kokwa za tende moja au mbili, ile ile tende iliyowekwa msikitini mpelekee mwenzio. Tayari umeshamfutarisha yule. Yale yale maji yanayogawiwa msikitini, taingia hakupata, mpe anywe. Tayari ushamfutarisha aliyefunga. Na wewe kuhesabu thawabu na dhambi si kazi yako. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ibada zote hizo nimewaachia malaika ndio wanaoandika thawabu zake, kwamba huyu kafanya ibada kiasi gani. Illa sawm, isipokuwa sawm. Mwenyezi Mungu anasema fa innahu li, hii mimi mwenyewe, wa ana ajizi bi, na mimi ndiye ninayempa jaza yule aliyefunga. Simuone mtu anakuja msikitini, pengine sio wale ambao wa kawaida wanaokuja kuswali, unashindwa kumupa kwa sababu unasema mtu wenyewe hao ndio wale wageni wa Ramadhani. Huwezi kujua, pengine yule tayari ameshanyoshewa na Mwenyezi Mungu kuanzia pale awe mja mwema maisha ni mwake. Yeye wewe huwezi kuyajua haya. Wewe umeambiwa umfutarishe aliyofunga, sio umtizame kama huyu nani huyu nani. Ndugu Waislamu, funga ina mambo mengi sana na sote tunayafahamu, bali hapa tunakumbushana. Katika rehma na thawabu nyingi, pamoja na kuepushwa na moto, pamoja na kupewa pepo inayokuwa ya hali ya juu, ipo kwa wale wanaowafanyia uwepesi watu wao. Mfano wafanya biashara. Mfanya biashara, tunafahamu kwa baadhi ya vitu vimepanda bei, tunafahamu, lakini msitukomoe kwa sababu ya Ramadhani. Tunafahamu kwamba kuna biashara nyingine mnazichukua kwa mkopo, lakini msitake kupata faida mara mbili au tatu kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Tupunguzieni alau shilingi moja, tano, kumi, halafu tia nia kuwa hichi mnachokipunguza ni sadaka. Ikiwa sadaka hiyo hiyo ukiitoa siku za kawaida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huilea ikafika mfano wa mlima Uhud. Je, ikiwa sadaka hiyo unaitoa katika mwezi wa Ramadhani inakuwaje? Tusipige hesabu ya faida ya shilingi, lakini pia tupige hesabu ya faida ya kupata uko mbele tunapokwenda inshallah. Lakini vile vile kwa mabosi, tuwapunguzieni kazi wafanyakazi wetu. Wewe ni bosi, umewekwa sehemu, lakini namna unavyoihisi wewe Ramadhani inavyokuchukua, basi na yule mwenzio ndivyo anavyohisi. Fahamu ya kwanza, yule unayemtuma pale kazini au hotelini au popote pale, kwamba na yeye ni binadamu na anafunga na anahitaji muda mzuri wa kupumzika na kufanya amali nyingine kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya hao, kuna wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwapa wasa. Katika majumba yetu tuna madada wa kazi na makaka wa kazi. Hawa ndio wanaofanywa kama kitambaa cha hoteli. Tuwapunguzieni Waislamu, kwa sababu wale ni Waislamu. Tuwapunguzieni Waislamu,
kwa sababu wale wamefunga na wao, wanahitaji muda wa kufanya ibada, wanahitaji muda wa kufutari vizuri, wanahitaji muda wa kupumzika. Humu Waislamu kuna watu wale madada wa kazi na makaka wa kazi wanavyowafanya katika mwezi wa Ramadhani, wallahi Mwenyezi Mungu hayuko radhi. Hata kama wewe unamlipa milioni nzima kwa mwezi, lakini yule ni Muislamu na anahitaji muda wa kupumzika katika mwezi wa Ramadhani. Asubuhi akiamka ashughulikie watoto wanaokwenda shule, hana muda wa kupumzika, asafishe nyumba. Mama mwenye nyumba amelala, baba mwenye nyumba ameshatoka, ameshakwenda kazini. Huyu mtoto wa kazi huyu akesha kumaliza kufagia, ana vyombo vinamsubiri, akakoshe vyombo. Mama amelala, ama hapo ndo anatoka kwa ajili ya kwenda kukoga. Na akitoka, jambo la mwanzo anamuuliza mtoto wa kazi, ushafagia? Ushakosha vyombo? Laitani zile kazi ungekuwa unazifanya we mwenyewe na shida yake unaifahamu, wallahi basi ungepata thawabu nyingi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu anayekufanyisha kazi zile wewe ni mumeo, na unafanya vile kwa sababu ya ihsan. Amemaliza kukosha vyombo, anakwenda marikiti kununua vifaa vya kupikia. Kijua kimeshampiga maskini ya Mungu, anarudi nyumbani, tayari anaanza kuandaa chakula kwa ajili ya jioni. Hana muda wa kusoma Qur'an, hana muda wa kufanya lolote maskini. Honi imelia, tayari anaandaa chakula kwenye meza au kwenye busati kwa ajili ya mama mwenye nyumba, malkia wa bwana. Ukakae ule, na ukimaliza unaondoka wewe kama wewe, unakwenda zako ndani kupumzika, mtoto wa kazi anaendelea na kazi. Tuwafanyieni upole hawa. Hawa tuwafanyieni upole. Tuwapunguzieni na wao kazi kwa ajili na wao wapate muda wa kufanya ibada. Ndugu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mwezi wa Ramadhani kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo tuutumie mwezi huu kwa ajili ya kufanya ibada, kwa ajili ya kufanya biashara, kwa ajili ya kuoneana huruma. Tusitukanane ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tusiambizane maneno yaliyokuwa mtu hayapendi kuambiwa, wala tusikae tukasemana wala kuchongeana katika mwezi huu wa Ramadhani. Tutakapofanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu atatulipa ujira uliokuwa mkubwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi taqaddasat asma'u wa samat al-awa wa majjadatu rasuluhu wa anbiya'u nahmaduhu ta'ala ala ni'mati al-iman wa nashkuruhu ala ma tafaddala min al-ihsan wa ma awlana min al-imtinan ونشهد أن لا إله إلا الله الواحد بلا عدد الدائم بلا أمد شهادة إيمان وإيقان وقبول وإذعان ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد ولد عدنان أما بعد أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته مرحبا يا شهر رمضان شهر الإيمان والرضا والاستفادة مرحبا يا شهر رمضان شهرنا شهر السعادة مرحبا يا شهر رمضان شهر الإحسان والإفادة أيها المسلمون فإن الله اختار لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون وبين لكم معالمه وحدد لكم حدوده فاتقوا الله واعبدوه واتكلوا عليه وأطيعوه والله يجزي المحسنين واعلموا أن المولى الكريم خص نبيه بالصلاة والتسليم فقال لم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم صلاة دائمة كاملة إلى يوم الدين وعلى آله الأطهار وصحبه يوم المآب وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب اللهم ثبت علينا الإيمان وارحمنا بالقرآن واجعل بلدتنا وسائر بلاد المسلمين في عز وامان اللهم احفظنا من الشرور ومن الآثام والفجور وارحمنا يوم النشور اللهم اغفر لنا الذنوب واستر لنا العيوب وفرج عنا الكروب اللهم احفظنا من الأشرار ومن أذى الفجار ومن ضر كل متكبر جبار اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود اكفنا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك واغننا بفضلك عمن سواك اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين عباد الله عباد الله اعملوا بمقتضى الأمر والنهي وابتعدوا عن الظلم والغي إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر
wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimi s-salah.